Sao pia ni samawati, kiatu najichagulia mtazamaji pa kuchukua ligi kuu ya humu nchini. Lakini meza namba 40 ya Saraji, alafu kuna Juma shaka timu ya Taska inapata bao la kwanza kupitia kwa dakika 13. Ile bila shaka ni ujoku ile inapatia timu ya Taska bao la kwanza kipindi cha kwanza. Inaonekana kama kwa ujoku hizo nambari 13. Bila shaka timu ya Taska inapata bao la kwanza kupitia kwa dakika 13. Ile bila shaka ni ujoku ile inapatia timu ya Taska bao la kwanza.